Baada ya kwanza mimi ndio nilitoa ile kitu atoli alifanya Busia. Shameless. Ngombe. Busia. Ni ukweli. Ni ngombe. Kwa sababu kama wewe ni kiongozi, Senator Osoti alipomaliza kuongea alikuwa na right pia ya kuita deputy governor wa Busia akuja aongee. Atuoli anaamuka penye alikuwa anakuja kungangania Mike, yani kuonyesha ati alikuwa anapea Osoti aibu. Mimi nataka niambie Atuoli hapa na hii ujumbe ikufikie. Rules number 1, uritai uende nyumbani. Rules number 2, wacha kuwa wajuku wako. Rules number 3, wacha kuzaliwa watoto. Hey, hizo ni rules nampatia. Rules wako sawa bwana. Wako sawa. Si anasema rules zake. Wako sawa. Nataka niambie Atuoli. Mimi nampatia rules venye najua. Tumesoma lakini walimu ni tofauti. Na shule ni tofauti. Na headmaster ni tofauti. Na maprincipal ni tofauti. So mimi nataka niambie Mr. Atuoli, ile kitu ulifanya jana ni kitu ilileta aibu kwa ile miaka ambayo uko nayo. Kwa sababu kama wewe ni kiongozi, auwezi amuka penye ulikuwa unakuja kungangania Mike atukuaibisha kiongozi mwenzako. Ungekaa chini, deputy governor akuja aongee, akimaliza ndio uongee ile ujumbe ulikuwa nayo. Kwa hivyo nataka niambia Atuoli, tena akasema ati aliambia Raila Odinga ati hii kiti hawatapata. Mimi nataka niambia Kenya mzima na niambia pia Atuoli akiwa ndani, wewe unaongea hivyo kwa sababu unatetea kazi yako. Mambo ya maandamano Raila alikuambia wewe ndio unafaa uongoze ukue mstari wa mbele kuongoza maandamano kwa sababu wafanyakazi wamefinywa. Na wewe umewekwa kwa mfuko na Ruto. Unaenda mahali Ruto yako, unamuimbia tu. Yani Atuoli ni kama raza amerudi kijana wa miaka 20, anataka afanye kazi miaka 50. Na Atuoli amefanya, tangu mimi nimezaliwa, saa inaelekea miaka 40. Nilisikia ati Atuoli ni president wa koti, mpaka leo hii. Yani, kuna watoto wamesoma. Kuna watu wako na degree. Atuoli hataki kuacha hiyo kazi, mtoto mwingine achukue, atie ndio kusema na tumbo kubwa. Mimi nataka niambia Atuoli, uombe retire uende nyumbani ama pia mimi nitakusafirisha mbinguni. Hapo. Mambo ni matatu. Atuoli uritae, uache hiyo kazi. Ama upotee Kenya. Ama mimi nikusafirisha mbinguni. Kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wamezeeka, wamekatalia kwa uongozi, na vijana wadogo wadogo wakapa Jakaranda wako na diploma, wako na master, wako na PhD, wako na degree, hawana kazi. Ati Atuoli amekatalia kazi na ako na 90 years. Hiyo ni makosa kubwa sana. Na kila mahali anaenda anasema washenzi. Raila alisema wewe ndio mshenzi. Na pia mimi nasema wewe ni mshenzi. Mambo ya Raila Odinga, wenye ndugu yangu amesema, Raila Odinga amesaidia Wakikuyu vya kutosha. Na Wakikuyu hawana asandi. Asandi ya Wakikuyu ni mateke. Kama sio Raila, Kibaki angekuwa president. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini unakuta watu kutoka Central, wale wamekula warumeni imeoza, wanatuzi Raila Odinga. Utakula aje waruna mchele, unakuja kubishana na mtu wa Nyanza. Mtu anamuka saa 11, anaenda kwa shamba na amekula ugali. Na mimi nasema hivi, 2027 Raila Odinga, tusiende kwa election. Twende election ya Mangumi. Watu kutoka Central na Nyanza na Western tugawe. Yule deputy atatoka Western. Tukutane na watu kutoka Mount Kenya, ngumi kwa ngumi. Na referee atoke hapa Kenya. Referee atoke Europe. Na tupigane hizi kaunti zote.
tuone nani yako na nguvu. Mimi niko sure kama kuna watu uwezi piga hii Kenya, Muluya na Mjaluo. Tutapiga hao watu mbaya sana. Uwezi kula ugali, mtu akule mchele akuja akupige. Hata Munandi. Mimi sasa kama itakuwa hivyo, wanipee Oscar Sudi nikapambane na yeye. Nikabiliane na yeye. Nichape yeye ujinga ishe. Kwa hivyo Raila Odinga ameplay pati kubwa kwa Wakikuyu. Na Wakikuyu tumeona hawana asante. Lakini kama kuna watu watalia, kama kuna watu wataregret ni Wakikuyu. Wakikuyu muko kwa shida. Hiyo nawaambia for free. Kashagwa si Mkikuyu, ni Munandi. Nani aliwaambia Kashagwa ni Mkikuyu? Ushaiona Mkikuyu mwenye akili anaropoka. Anasema ati hii ni kambuni. Na Mkikuyu anajua biashara ya pesa ni kusema nini. Kashagwa ni Munandi. Chukua sura ya Kashagwa, chukua sura ya Moi, weka pamoja. Hauhitaji DNA. Direct ni Moi. Mama ya Kashagwa alikuwa anaoshea Moi sufuria. Mi mama yake alikuwa anaoshea Moi sufuria. Mimi sina aibu. Na mimi ni mwanaume. Na niko na makende mbili. Na nitakufa siku moja. Na mimi naitwa baba. Nimebakisha kukufa. Na ile kitu aliruta anatuambia mambo ni matatu. Aidha uame Kenya, ama uende seli, ama upotee uende mbinguni. Hiyo ndio mimi nimebakisha. Kama unataka kunifunga, kuja unifunge. Ukitaka kunipeleka seli, mbinguni, hata pia mimi nitakupeleka. Kwa hivyo Mr. Speaker, Kenya inapitia changamoto, na sisi kama wanabunge, mimi kama Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Horera Ward, aspirant wa 2027, nimesema ya kwamba nitakaa upinzani miaka enda rudi, nani mvua inyeshe, mvua isinyeshe, tutakaa hapo upinzani. Na sasa hii watu wa UDA ndio wako na hata wajui kuvaa. UDA angalia hapa, ukiangalia mtu ako na longi mararuka, UDA. Uangalie mtu ako na slippers, UDA. Uangalie mtu longi mechafuka, UDA. Sisi Azimio tuna maintain usafi. Ukiangalia watu wa makoti kubwa, UDA. Ukiangalia watu wanaomba uji ambao mbao, UDA. Mchele na maragwe. Mchele na maragwe, UDA. Kusafirisha watu, UDA. Wanaume kukosa kuoa, UDA. Wasichana hawajaolewa, UDA. Sisi watu wa Azimio tumeoa. Wanaume kwa wanaume, UDA. Kwa hivyo Mr. Speaker, sisi kama vijana wadogo, ingawaje Ruto ametutishia, lakini sisi hatutaogopa. Mimi najua Ruto amepata kazi, DCI wakaapa. Na mimi nakaribisha DCI. Sina shida na nyinyi. Ile unga mnanunua ndio mimi nanunua. Hiyo mkae mkijua. Sukari imepanda kwenu, imepanda kwangu. Sawa sawa DCI. Mnanipata mzuri nyinyi DCI? Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka nifungie hapo. Nikishukuru bunge ya Jakaranda, tukue na umoja. Na mimi nataka niambie viongozi wa Azimio. Nikimalizia, viongozi wa Azimio kuanzia kwa Raila, kwa sababu Raila ndiye umbrella ya Azimio, mpaka wale wako chini, 2027 Mungu akitujalia, Jakaranda tunataka direct ticket ine MCA hapa, sababu tumesimama sana na Azimio, na bado tutasimama na hii chama mpaka daka ya mwisho. Nominated pia MCA, tunataka hii Jakaranda, kwa sababu tuko hapa na wasomi. Tuko hapa na watu wanachapa kazi. Tuko hapa na watu wamesomea law na wanaelewa law ni nini. Kwa hivyo kama mtakaa kwa meza kugawa, lazima muangalie Jakaranda mnagawa mkate gani. Kwa hivyo Mr. Speaker na members wote, mimi nataka niseme msijali. Safari bado. Hata kwenda mji wa Canaan haikuwa kazi rahisi. Enda usome hesabu 33 verse hesabu 13 to 32 kuendelea. Uone ni nini Mungu aliambia wana wa Israeli. Na ni nini Caleb na Joshua walifanya.
Sisi hii bunge ya Jakaranda. Sisi ndio Caleb na Joshua. Sisi ndio Caleb na Joshua. Na lazima Ruto, lazima uanguke chini. Wacha atuole anakudanganya, atu atakutoa na mna gani. Mimi Okanga nitakungoa. Hey, niko na makende kama yako. Na mimi siogopi. Sinuko nayo. Iko. Thank you, Mr. Speaker. Uwe ni mshimiwa Rera Ward. Mimi ni mtu wa Arsenal bwana. Mimi ni mtu wa Arsenal. Asanteni sana.